make you rock, rock, rock. Reggae make you rock some more. I say rubber, rubber, dub, rubber. Hayawi, hayawi yamekuwa. Kwa mara ya kwanza, Kididi FM inakuletea usiku wa Kididi. Adithi, adithi. Tambule. Mwezenu mimi. Tambule. Mchumba wangu. Tambule. Basi sise. Tuzeke wote. Ni Jumamosi ya tarehe 3 mwezi ujao wa Disemba. Kididi FM inakukaribisha kwa Kididi Night. Hafla itakayoandaliwa eneo la Prison Canteen hapa mjini Taveta kuanzia saa 1 jioni hadi che. Jumuika na watangazaji tajika wa Kididi FM akiemo Triple M, Anti Magee, Ramadan Joseph, Donaldo, Danvis Mwazige na Patel Mlevu. Itakuwa ni burudani ya kukata na shoka, kwani DJ Phil na DJ Kichi watakuwa kwenye decks. Usikose. Kwa kiingilio cha shilingi 200 na VIP shilingi 300 tu. Pia vinywaji na mankuli yatakuwepo kwa bei nafuu. Kumbuka, ni Kididi Night ndani ya Prison Canteen Jumamosi ya tarehe 3 Disemba. By the wayside, he will never leave I alone.